Karibu Asili Yetu TV. Ni chaneli bora kabisa inayokufaa kupata habari, burudani, kurusha matukio ya sherehe live. Pia tunatoa promo za wasanii pamoja na kutangaza biashara kwa bei nafuu sana. Kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali kupitia Asili Yetu TV. Subscribe. Asili Yetu TV. Sana mtazamaji wa Asili Yetu TV popote ulipo, tunatumaini mzima wa afya. Langu jina naitwa Ngoji na leo bwana niko kwenye heka. Lakini ndani hapa siko peke yangu, tuko na ugeni, lakini pia niko na mzee wa tatu. Bwana harakati ziko poa. Ziko poa. Umepoa sana. Naona purukushani za heka ya jana zimeamua kufukua makaburi. Zamani wakati tupo kijijini tulikuwa tunaenda kuwinda panya mtoni. Sasa unachukua maji unaweka kwenye shimo. Nakula. Tulikuwa nakula. Basi wale panya wanatafuta sehemu sahihi ya kufanya nini? Ya kutokea. Sasa inawezekana heka ya jana ikaleta sitofahamu kidogo. Jana tulijaribu kugusia hususan katika upande wa tasnia yetu, karia ya muziki na sanaa kwa ujumla mkoa wa Njombe. Tukasema kama vile umelala kwa mwaka huu. Lakini pia tukagusia baadhi ya matukio ambaye yalinadiwa afu yakatoweka. Sasa kitendo cha kugusia kule kukamuibua Sambo ambaye yeye naye alihusishwa na tukio moja kati ya matukio ambaye yalinadiwa na kutoweka. Labda mchakato ulikuwa bado. Lakini jana pia tulitetea hiyo kwamba yawezekana mchakato ulikuwa bado, na wewe ukasema kwamba unapofika hatua ya kutangaza mshindi tafsiri yake mchezo umeisha. Wanasema mchezo wa finali huwezi kuchezwa pasipokuwa na kikombe au taji liyo pembeni. Liko pembeni. Nikosa hilo. Nikosa. Yani unapoingia kwenye financial, yani kwamba sasa tunaenda kumtafuta mshindi, tunamtangaza mshindi. Ina maana kile kikombe kinakuwa kiko pembeni tayari. Wachezaji walione kabisa kwamba jamani anayetajwa ni Ankoji, kikombe ndio kile. Sasa swali wakiiba. Na ndio maana huwa kinaikoga pale kwa sababu unaweza kaeka chumbani afu kati mshindi anapatikana huko anarudi kule hakipo. Ndio maana huwa kinawekwa eneo la zawadi. Ili kama kinapolo wajue watu hiyo nimeielewa. Bwana karibu sana Samboy kwenye heka. Ni kitambo kidogo hatujapiga story na wewe toka tulipokufuata Makoga. Nimekaribia. Bwana Makoga anasemaje? Makoga wazima kabisa. Tumetoka mida ya kisangapi hivi. Uzuri Makoga na Njombe mjini sio mbali. Ni kama nyumbani. Umepotea mzee. Nipo mjomba. Nipo. Umepiga hela za wale ndugu zetu sana. Unajua pilika ni nyingi. So kwenye kutafuta riziki, kwenye kusogeza mziki, lazima pilika ziwe nyingi. So lakini kwa wilaya ile mzee una jina. Unajua siku zote mimi huwa nawaambia kitu kimoja kwamba kipaji kinaanzia nyumbani. Kinaanzia nyumbani. Japo wa zamani walisema kwamba mcheza kwao atunzwe. Unatunzwa. Unatunzwa. Wewe unazingatiwa? Nazingatiwa. Mzee wa tatu kwenu unazingatiwa? Kipaji chako nyumbani kwenu wanakuzingatia? Nabii akubaliki nyumbani. Mimi naweza nikasema kwamba nabii kukubalika nyumbani ni ngumu, lakini unaambiwa ukiwa mdokozi usidokoe nyumbani. Ukiwa mdokozi kwa nini? Ukidokoa kule kwa jirani, ukikimbilia nyumbani watakutetea. Unajua nini? Yaani hata kama utadokoa kwa jirani, kama tabia ipo nyumbani, tabia itabaki tu. Itabaki tu nyumbani. Unaweza kudokoa kwa jirani lakini nyumbani ukatunzwa. Usidokoe nyumbani. Hiyo nimeielewa. Katika vitu ambavyo jana tulizua mjadala ni pamoja na kushuka kwa tasnia ya sanaa mkoa wa Njombe, lakini mara baada ya kipindi cha jana kupanda nimepokea baadhi ya simu na baadhi ya maoni kutoka kwa watu wawili watatu wakinuna kwamba watakupiga. Wengine wamedai kwamba sanaa imeshuka kwa sababu ya mwaka wa uchaguzi, kwamba wasanii wengi walipeleka nguvu nyingi kuhakikisha wanapata nafasi kwenye majukwaa ya kisiasa. Basi kule watakuwa na mpunga mrefu. Tuko na Samu atatuambia. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini
Sababu ya pili ambayo watu walinipa pia nikaona kidogo hii nayo ina mashiko ni kwamba miaka 2 iliyopita, wanamaanisha mwaka juzi na mwaka jana, wasanii wengi wa hapa Njombe walitumia nguvu kubwa sana kuandaa event zao, lakini bado hawakupata faida. Kwa hiyo kama vile waliweka pozi wakisubiri kubuni waje vipi tena, waje vipi. Kwa hiyo mwaka huu ulikuwa kama vile mwaka wa kujikusanya. Kwa hiyo 2026 tutarajie mambo yanakuwa wamejikusanya na kuweza kwenye kampeni, mambo yatakuwa sawa. Lakini tukawa tumesema tumtafute Samboy, na tuliahidi jana kwamba kumtafuta namna ya kupata mwakilishi au mtu yote. Tukawa tumempata Samboy. Samboy ni moja kati ya wasanii ambaye walihusika kwenye upande wa tuzo ambaye ilitangazwa kwenye mitandao ya kijamii. Tunataka kwa ufupi, kwa sababu yeye ndo alikuwa mmoja kati ya washiriki, na sio tu kushiriki, pia aliibuka mshindi. Tunataka atuambie kwa ufupi sana ile tuzo ilikuweje, watu wasanii kushiriki, na utaratibu wa upigaji kura ulikuweje, na mpaka kafikia yeye akatangazwa mshindi, na mipango ilikuweje, na alikuwa anaenda kupokelea tuzo wapi, na ilikuwa anayekabidhi tuzo ni nani? Kwa sababu ukishatangazwa mshindi utaratibu wote unakuwepo. Unapoingia kwenye ushindi unakuwa unajua sasa kwamba mimi naenda sasa kwenye tafrija, kwa sababu kilichobakia sasa hivi ni tafrija ya kukabidhiana tuzo ndio iliingia mitini. Lakini kwenye mchakato wa kura nafikiri ulikamilika. Kila majambo yote na kutangazwa mshindi palikamilika. Sasa kwenye kukabidhiwa pale, sasa ukishakuwa mshindi lazima uwe miongoni mwa watu wa karibu ambao wanajua tafrija yetu inafanyika wapi, mgeni rasmi anayekabidhi tuzo ni nani, na itafanyika lini, na je wasipotimiza hilo unaweza kushtaki? Hilo inawezekana kwa sababu wamekushushia brand. Sasa inategemea kama tuzo ile iliandaliwa na taasisi gani, na ilikuwa imepitia katika mchakato upi, labda BASATA walikuwa wanaifahamu lakini kama mliamua kujipa mtaani tu na mkafanya mambo yenu kimtaani, hakuna kesi. Lakini kama kuna vigezo na kuna sheria vilifuatwa, mfano sasa hivi Asili Yetu TV tumeandaa event. Ile event tumeisajili na tuna namba kutoka BASATA iko pale inazunguka, na hata hii tarehe tuliyopangiwa tarehe 6 hatujapanga sisi, tumepangiwa na BASATA kwamba tarehe tunaomba event yenu mfanye tarehe fulani. Endapo mtu ametoa pesa yake na amepewa kadi alafu lile tamasha likaingia mitini, ana uwezo wa kwenda kushtaki na tukamlipa. Tena tutamlipa pesa nyingi kwa sababu kesi ya waini. Lakini itakuwa na fidia kwa sababu ile pesa yake huenda ilikuwa ni ya biashara au ilikuwa ina mahitaji mengine. Kwa hiyo kwa muda ambao tumekaa nayo, ina maana itakuwa inazidi kuongezeka. Lakini sasa tunataka tujue huko mchakato, ndio maana tumpe nafasi huyu atuambie kwamba ilikuweje na kwamba ilianzaje approachment ya kushiriki, wakashiriki na ilikuweje, watu wakapiga kura mpaka kufikia mshindi na hatimaye ilikuweje. Bwana Samboy, karibu. Asante. So muda mwingi sana huwa natumia sana kuhangaikia muziki wetu wa Njombe. So ilivyokuja nafasi ya kushiriki tuzo, hizi tuzo zilivyokuja, niliona ni nafasi kubwa sana ambao kama wasanii chipukizi kutoka mkoa wa Njombe, ni nafasi kubwa ambayo inaweza kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. So ilivyokuja niliona ni nafasi nzuri kwangu na nikaamua kushiriki ili nione nafika wapi. Tunataka kujua ili kujaje, mlifuatwa nyumbani au mlipigiwa simu au kuna form maalum na au kuna ofisi maalum mlikuwa mnaenda kupanga foleni kwa ajili ya interview kuingiza zile nyimbo kwa ajili ya kushiriki? No, kuna link ambazo zilikuwa nasambaa kwenye grupu. Nadhani Njombe update unaipata. So kuna link zile kwa wamesambaza kwamba kuna tuzo ambayo inaandaliwa, nyimbo bora ya mwezi. So zile link zilivyokuja kwamba msanii unahitaji kushiriki, unazingatia pale vigezo, unawaelekeza, safi, unashiriki. So na mimi nikaona vile vigezo vinanifaa, nikapeleka vile nyimbo yangu pale, nikasajili kila kitu, nikaingizwa kwenye mchakato huo. Ilikuwa ni wimbo bora wa mwezi, ilikuwa ni wa mwezi gani sasa? Maana sasa hivi tuko mwezi wa 10. Ilikuwa ni mwezi wa 8. Ilikuwa nyimbo bora ya mwezi. Nyimbo bora ya mwezi. Sio mwaka. Ya mwezi. Na sasa ilikuwa ulikuwa ni mwezi wa 8. Na mzee wa 3 sasa hivi ni mwezi wa 10. Mwezi wa 10. Kwa hiyo kutoka wa 8, wa 9, wa 10 leo tunaelekea katikati. Tuambie mchakato ulikuwaje sasa toka mwezi wa 8 mpaka leo hii? Ndio hivyo, unajua
ilivyokuja ile so nikaamua kushiriki. Na nilipopata nafasi ya kushiriki nikaipeleka kwenye jamii yangu. Pia mimi na mashabiki ambao wako mtaani wananisikiliza, wananizingatia. Nikaipeleka kwamba jamani kuna tuzo hapa na nani na unaiwania. Nilipowapelekea huo mchakato, nashukuru Mungu walinipigia kula kwa kishindo sana. Walinipigia kula nikaibuka mshindi. So nilipoibuka mshindi, kuna taarifa ambayo ilikuwa inazambaa kwamba mshindi atakapotangazwa atapewa na ratiba ya kukabidhiwa tuzo. So mshindi akatangazwa kimya. Okay. Je, watu ambao ulikuwa unashindana nao ulikuwa unawajua? Wengi wao nilikuwa nawajua. Na tuliwapiga kweli? Kwa sababu ilikuwa yani mchakato ulikuwa unaona mwenyewe kwamba nani anaongoza, nani yuko chini. Vipi mchakato ulikuwa hauna mchakato wa kuboost? No. Sijajua kwa sehemu nyingine, ila kwa mimi binafsi mimi napenda uhalisia. Napenda kufanya muziki uhalisia. Sipendi kuboost. Okay. Napenda nifanye kitu cha uhakika. Ndio maana hata ilivyokuja hivyo nikawekeza nguvu, nikapeleka mtaani, watu wakanipigia kula, tukaibuka mshindi. Kwa baada ya wewe kuambia kwamba ni mshindi na ukawa unatarajia sasa kupokea tuzo. Na mpaka sasa nasubiri tuzo. Mpaka sasa tayari nishakuwa mshindi. Nasubiri tuzo. Mzee wa tatu. Hii imekaje? Nataka tumekujua vitu vichache sana kwamba tuzo ile ilikuwa imeandaliwa na kiongozi wa grupu au imeandaliwa na media husika au ilikuwa kuna kampuni ambayo kupitia media husika ndio walikuwa wamewekeza kwa ajili ya kupata tuzo hiyo yani kupeleka kama heshima ya wimbo bora wa mwezi mlivyosema. So mimi binafsi na imani kwamba iliandaliwa na media husika kwamba Njombe Update ndio iliandaa. Okay. Kwa sababu sikujaribu kuifuatilia zaidi kwa undani kwamba ameandaa nani. Mimi nilijua kwa sababu Njombe Update ndio alotufuata na kwamba tushiriki ile tuzo. Kwa hiyo mpaka sasa najua kwamba Njombe Update ndio anawadai tuzo. Okay. Je, umejaribu kufanya mawasiliano ukajua labda tuzo iko wapi? Labda iko China inatengenezwa? Mawasiliano nimefanya. So kila nikijaribu kuwasiliana nao napewa taarifa kwamba tuzo tayari ipo. Kila kitu kimekaa sawa, usubiri taarifa. Kwamba lini uje ubebe tuzo. Lakini muda unazidi kwenda tuzo sipati. Hebu tuambie mchakato ule kipindi cha kupiga kura kilichukua muda gani? Labda huenda ni mmekamilisha juzi tu hapa tena. No, unajua kwa sababu gani? Hii tuzo imezamiliwa kwamba wimbo bora wa mwezi. Maana yake mwezi unavyoanza unavyoisha tuzo imekabidhiwa. Maana yake sasa kwamba toka mwezi wa 8 mpaka mwezi huu hakuna tuzo nyingine ambayo imepambaniwa hapa ilo shindanisho. Ni ile tu mpaka sasa. Ina maana mzee wa tatu, kitu ambacho mimi nimekielewa kile kilikuwa ni kifurushi ambacho kina expire. Okay. Kama tuzo ni ya mwezi wa 8 na sasa hivi tunakwenda ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 11. Kwa hiyo angalau wa 11 angalau ingitolewa kama ni ya mwezi wa 8 kwa ajili ya ule mchakato wa upigaji wa kura na nini, angalau ingitolewa mwezi wa 9 mwanzoni. Lakini kama ulisema ni tuzo ya mwezi, tafsiri yake kwamba mchakato walianza mwezi wa 8 mapema, mwisho inatokea kabidhiwe. Hiyo ndio uhalisia wa nini wa tuzo. Huwezi kusema tuzo ya mwezi wa 8. Lakini pia sijajua wimbo wa bora wa mwezi wa 8. Yaani maanisha ni kwamba huenda wimbo ndo walioupenda sana mashabiki ndani ya mwezi wa 8. Kwa hiyo hata ikisogea mpaka mwezi wa 9 kapewa bado sio mbaya, kwa sababu bado unachukua taswira kwamba hichi ni kitu cha mwezi wa 8. No, unajua nini? Kwa mimi binafsi inaniharibia. Kwa sababu kama ni mwezi wa 8 nimeingia kwenye tuzo, mashabiki mpaka sasa wanajua Samboy tayari ana tuzo. Lakini na hujaenda kuwashukuru mashabiki. Bado siyashukuru, maana hapa nasubiri nichukue tuzo niende kwa mashabiki. Jamani, kile tulichokuwa kitafuta ndio hiki hapa tumekipata. Sasa nitaenda kupeleka nini? Hebu tuambie hii inajenga vitu gani hususan kwenye sanaa yetu? Yaani leo umeambiwa wapige kura, mashabiki wamepiga na tuzo hawajaona. Na kesho itatokea tena, tutatokea Asili Yetu TV, tutapiga kura na tuzo hatutaiona. Kesho kutwa tutatokea media nyingine tena tutapiga kura na tuzo. Inajenga nini hususan kwa upande wa mashabiki sasa au sanaa kwa ujumla? Yaani binafsi kwenye media iharibu, ila inaniharibu mimi msanii na pamoja na mashabiki. Kwa sababu kama shabiki atapambana kwamba nimpambanie Samboy anaimba vizuri, anafanya vizuri kwenye jamii, alafu mwisho wa siku sipeleki matunda, inakuwa ni kazi bure. Kesho hata kama nikitoka sasa na tukio langu, jamani na tukio langu naomba mnisupport, utajua huyu ndo wale. Samboy, mimi na swali, una mlezi? Na mlezi. Anaitwa nani? Mwidi Sigwini Garden. Najua unamfahamu sana. Okay. Ila najua watazamaji hawamfahamu. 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 Anatambua uwepo wa tuzo.
yani anatambua mchakato wote toka unaanza mpaka sasa. Mlezi anasemaje mpaka sasa hivi? So unajua unajua mlezi yuko pamoja na mimi. Kwa taarifa zote zinapokuja mlezi lazima anipe taarifa kwamba bwana kule nimekuja fulani, nimekuja hili, tunafanyaje, inabidi tujadili tujue hivyo. Kwa mpaka sasa ndio hivyo, tunasubiri tuzo. Mnasubiri tuzo. Maana tuna kwa sababu ile ilikuja tunasubiri walete. Okay. Kama itakuja ishara likitokea mengine tusubiri. Bwana Uncle G, unajua kwenye hizi competition hususan kuanzia ngazi, ukikata ngazi ya wilaya, ngazi ukaja labda ngazi ya kata, ukaja mpaka kwenye vijiji au mitaa huku. Tumezoea ukisikia kuna ligi ya mtaa au kuna ligi ya kijiji, ni kwamba ukiambiwa wanagombania mbuzi, mara nyingi yule mbuzi anatakiwa aonekane. Usipopeleka uwanjani hiyo ni vita. Hiyo ni vita. Sasa nyie mimi nachotaka kukumuuliza Samboi, kipi kiliwaaminisha kwamba kuna tuzo? Kuna tuzo, yani kuachana na maneno na nini, kipi kiliwaaminisha kuna tuzo mpaka ikafika mahali mkakubali? Na hiyo tuzo ilikuwa ya aina gani? Kwamba tuzo ziko aina nyingi, labda karatasi tu au tuzo ya mbuzi au ya, kwa sababu mimi ninachofahamu hata ligi wanavyoandaa wanasema jamani, mshindi wa kwanza atapata jezi yenye thamani ya kiasi fulani. Mfano sasa hivi kuna ligi fulani inatangazwa kwenye vyombo vya habari, nimeambiwa wao wameweka, wampata mzabuni ameweka miche ya parachichi. Kwa watu wanajua miche kama 800 nisikia. Alafu timu zinapiga goli pale, mshindi anakula ile miche. Kwa hiyo unajua sasa kuna miche na huyu aliyetajwa unajua sasa kama labda ametajwa Widis Garden, unajua bana miche kweli anayo. Sababu anahusika nayo. Akitajwa na uwanjani inawezekana inakuepo. Akitajwa Uncle G kaambiwa bana mshindi anaenda kupiga picha 10, unajua sasa kwa Uncle G kuna kamera. Kweli picha zipo. Sasa turudi pale kwenye mchakato. Unajua huo mchakato ulivyokuja, huwezi kuamini peke yako. Kisha wana mko watu zaidi ya 5 na wote mmekubali kwenda, basi uaminifu unakuwa upo. Mimi ningerudi kwenda kuchungulia kwanza. Ungerudi unajua kwa sababu gani? Huwezi ukaniambia jikoni kuna wali. Yaani wewe mzee wa 3 niambie mama amepika pilau. Akati mimi sijathibitisha. Unajua kitu kimoja, nyie mlipelekwa kisasa zaidi kwa kutumia mitandao ya kijamii, si ndio? Na huku kwenye mitandao huku watu wengi wamelizwa sana. Hatujasema kwamba wewe upewi tuzo, umeshalizwa, hapana. Tuzo anapewa bado. Yameshatokea hata makampuni unaambiwa ukiweka 10,000 kesho unapata 100,000. Yameshatokea sana. Mara baada ya muda yale makampuni na ushahidi upo, makampuni ambayo sisi mwaka jana ni mwaka huu kuna hii ni kweli FM sije FM nini FL sije nini watu walilia. Yani unaweka matokeo yake, kesho kija ukiingia mtandaoni hata zangu hazionekani na mnamkwanja mle. Unajua yani kitu kimoja, yani mimi binafsi wanapenda kupushi nyumbani. Na kama unakumbuka kwamba kuna tuzo ilitokea hapa katikati Njombe pia hivi, ile tuzo ilikuja ikaenda, mwisho wa siku tuzo imekuja kukabidhiwa na mtu ambaye sio kabisa, ni vigezo kuzingatia. Mimi binafsi wanapenda kushiriki kwenye hivi vitu kwa sababu gani? Kwanza inaniongezea chachu. Umeelewa? Inaponiongezea chachu inanipa nguvu kwamba kumbe nyumbani tunaweza tukafanya kitu fulani na tukaondoka. Kwa hiyo ilivyokuja tuzo nikaona ni fursa nzuri kwa mimi kama Samboi. Umeelewa? Sasa kumbe sikujua kwamba mbele kuna nini. Okay. Lakini kwa vitu kama hivi hapa binafsi ni vizuri kwa mkoa wetu wa Njombe, lakini pia tukienda nao kama hivi vinavyoenda inakuwa vinachafua sana. Na upande wa mashabiki, kuna mashabiki ambao wamekuhoji kwamba bwana vipi mchakato MB zetu tuliweka tukakupigia kula tuzo kimya. Yaani sio unawajibu nini? Yaani sio kuhoji tu, inafika stage inabidi nizime data. Kwa sababu nikiwasha data nakutana tu wewe bwana. Mbona siku zinaenda tu hatuoni tuzo iko wapi? Umeelewa? Kwa unakuta ile kitu inaniharibia sana. Unafikiri tuzo hii isipotolewa kwako itakupa madhara gani? Yaani sio isipotolewa tu. Yaani mpaka sasa imeshaniharibia. Imekuharibia. Kwa sababu hata kama sasa nikipeleka kazi yangu mtaani, mtu kunizingatia haitakuwa kama mwanzo. Kwa sababu anajua kwamba huyu mbabaishaji tu. Mbabaishaji. Okay. Lakini kumbe tungeenda kwa wakati kwamba tuzo ni mwezi wa 8, itoke mwezi wa 8. Ingeniongezea kitu kikubwa. Mimi pia hata na Njombe update. Pia hata mlezi wako pia angefly. Kwa sababu jambo linakuwa limeenda kwa wakati. Okay. Mzee wa 3 zamani tulikuwa tukipiga picha mtaani. Tulikuwa tunamhimiza mpiga picha yule atulete picha zikawa bado za moto moto. Yaani kwa mfano nimepiga leo picha labda kwenye shughuli fulani,
yani akiweza kesho aniletee na kuwa na shauku ya kuilipa ya kuiona hata kama kuna deni lingine na limalizia. Sasa ukiniletea picha nimepiga mwezi wa 8 ukaniletea mwezi wa 12, kuna option hizi mbili. Kama kuna hela nilikuwa nimebakiza kwako, inaweza ikawa imekula kwako. Tafsiri yake kwamba sitakuamini tena. Sasa tafsiri yake kama issue ilikuwa ni mwezi wa 8, hao waandaji itakiwa wapambane. Kwa sababu waliweka limit. Yani kuna vitu ambavyo nikijaribu kuvileta kwenye picha kwamba hivi tu sio tu vinamharibia msanii. Vinamharibia hata yule mwandaji pia. Vinamharibia kwa sababu leo amekuja na jambo hili, ameshirikisha, amepata mwitikio wa wasanii na wamefanya kazi vizuri, tena kwa vigezo ambavyo kila msanii aliridhika na jambo likaenda. Lakini kwenye hitimisho pamekuja kutokea changamoto. Tafsiri yake ni kwamba kesho na kesho kutwa anaweza akawa na jambo lingine zuri au bora zaidi ya hili. Lakini akija kutafuta namna ya kushirikisha wasanii, mapokezi yanaweza akawa magumu pia. Alafu na unaweza kukuta ile jambo huenda pia lilikuwa na faida zaidi kwa wasanii au upande wake pia au kote kwa pamoja. Kwa hiyo hichi kitu ni kinaonyesha kabisa kwamba tunapoamua kusapoti sanaa yetu tuwe serious. Tuwe serious na tusapoti kwa chochote kitu. Mimi jana nilitoa mfano mzuri sana na ule mfano nafikiri ulienda kidogo, umetembea kwamba wasanii wako wengi na wasanii wanapenda kupata competition kama hizi ili yeye kujijua mwenyewe kwenye hatua zake yuko wapi na kuna kipi ambacho anakifanya katika sanaa. Nikasema kwa nini tu hawa wasanii wasipate tu mdau ambaye akawaweka kwa pamoja, akawashawishi tu, akachanga shilingi 50,000 afu akanunua tuzo, alafu wakagombea ile tuzo. Atakayeshinda ndo mshindi. Au Samu ile umeonaje? Kwa sababu kuliko kuwapigisha watu kura hewa ambazo hazina taji. Yani unajua kitu kimoja, yani hata kama saizi ikatokea Njombe wasanii tuchange hela tuseme tuandae tuzo, hamna kinachoendelea. Yani Njombe binafsi mimi naweza nikasema kwamba hatuna elimu ya sanaa. Binafsi yani hata wadhamini kinachoendelea kwa sababu hakuna tuzo ya kununua au changamoto inakuja wapi? Tuzo zipo mzee wa tatu. Yani changamoto yani watu ambao wanaenda kusimamia sanaa, elimu hakuna ya sanaa. Ndio maana anayeanzisha project mchakato hana elimu. Na mpokeaji naye hana elimu. Unajua kwa nini iko hivi? Mimi binafsi mimi naimba. Unavyoletea issue ya tuzo, mimi binafsi ni fursa nzuri. Sasa inapokuja wewe kuniharibia pale, unakuta umeiandaa tuzo afu una elimu ya tuzo. Unadhani mimi nitafika popote? Maana yake tayari wewe yani kipofu kamuongoza kipofu. Ndio inapokuwa. Mwisho wa siku wote mnaangukia. Mimi natarajia leo hii asili yetu mzee wa tatu niongoze njia kwamba Samboy unaimba sasa upite njia hii, pita njia hii hapa utoke. Kesho wewe ndio unakuja kunirubuni. Mzee wa tatu unaonaje waandae tuzo? Mimi kwani tuzo hivi shilingi ngapi? Tuzo inategemea na uwezo wako, lakini tuzo ziko paka shilingi 200,000. Ya bei ya chini kuanzia shilingi ngapi? Sina uhakika kama itakuwa ya chini, nafikiri itakuwa mbovu sana. Itakuwa mbovu. Au ndio zile walizokuwa anaunga na super glue. Standard kuanzia 200,000 angalau tuzo inakuwa ina mashiko, yani ina wazifa 200,000 na kuendelea. Hiyo ni tuzo ambayo kidogo inashikika hata mbele ya halaiki. Unasema unamkabidhi. Kuna tuzo mtu mmoja aliwahi kwenda nayo sehemu baada ya kushinda, ile anapandisha nayo stage kile kitako chake kile kikachomoka chini. Sasa ni aibu pia. Ni tuzo, unajua tuzo ni heshima. Lakini hayo mambo sio tu kwa tuzo hizi za hapa. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka, sikumbuki ni msimu gani, ilikuwa ni kombe la FA ambaye kipindi hicho kilikuwa ilikuwa ni Azam Federation Cup. Hadi tu wanashangilia wanalinyanyua hivi wakajikuta wameshanyofoa na mikono. Kwa hiyo kwa Tanzania hivyo vitu vipo. Kwa Tanzania hivyo vitu vipo. Kwa Tanzania hivyo vitu vya kawaida. Sasa kwa Yanga inawezekana nguvu zilikuwa nyingi. Kwa hiyo kwa hiyo hebu Samboy wewe tupe wito wako kwa wadau na wawezeshaji wa sanaa hususan ya muziki upande wako wewe. Wale ambao wanatamani sana kuinua, unawashauri nini?
Ya mimi binafsi ninachoshauri ni kwamba usiliaze kwa sababu Njombe kuna watu ambao wanapenda sanaa lakini shida hawana elimu ya sanaa, ndio hiyo. Sababu mtu anakuja anahitaji kusupport haelewi anzie wapi. Yeye anaamini kwamba nikishakuwa na pesa nahitaji nimwekeze kwa Samboi tayari ametoboa. No, hiyo pesa unawekezea sehemu gani? Lazima ujue kwamba naanzia wapi naishia wapi. Huwezi kuniwekezea mimi tu pesa kaniwekea pesa kupeleka studio afu akawa amepita hivi. Yani sio studio tu. Unaikumbuka Njombe Festival? Ili Njombe Festival unaikumbuka? Ndio maana nachokuja kuambia ni siku zote kwamba yani Njombe bado tuna kitu cha kujifunza kwa wenzetu. Yani Njombe inatupaswa tu yani tukubali kujifunza. Unadhani tatizo ni elimu ni msingi pesa? Kwa sababu huwezi kuanzisha jambo. Sio pesa. Yani ukiniambia kwamba pesa Njombe kuna watu wana pesa na wanawekeza wana pesa. Lakini shida ana elimu na hicho kitu anachoenda kuwekeza. Sasa hizi mzee wa tatu anaenda kuandaa tuzo. Unaandaa tuzo ya nini? Mwenyewe hata sielewi. Maana sina unaenda kuandaa tuzo, unaandaa tuzo ya nini? Ndio maana siandae sababu mwenyewe hata sielewi. Unaandaa tuzo afu uelewi inatengenezwa wapi? Kwa sababu lazima unapojua naandaa tuzo kwa ajili ya wasanii. Na lengo ni moja kwamba nihakikishe kwenye hili jopo la wasanii watano walau hata mmoja atoke. Okay. Lakini ukiangalia kila mwaka tutasikia tu vuguvugu tu Njombe game limetoka hapa limeenda pale, limetoka limeenda pale. Hakuna msanii anayetoka. Okay, wito wako kwa yule au wale wahusika walioandaa tuzo yako, wewe unawapa ujumbe gani siku ya leo? Mimi binafsi sina mengi ila kama tuzo ipo walete. Yani kama ipo walete tuzo. Kwa sababu unajua anachosemea nini? Na kama haipo je? Kama ipo. Ni sawa kwa sababu tayari washaonyesha njia. Maana yake kesho wakija mimi binafsi naweza nika ni mstari wa mbele kusupport wasanii wenzangu wasiende kufuata hiyo tuzo. Kampeni tayari. Yaani mimi naanza kampeni kwamba rasmi kwamba likitokea tukio lote la Njombe ndani hakuna tuzo, huko ni uongo udanganyifu tu. Kwa sababu kama tuzo ipo walete. Kama ipo walete. Na kwani hii tuzo wewe binafsi kama msanii labda kuna mazingira ambayo mzee wa tatu anaweza kaa labda waliyatengeneza yanahitaji mlolongo mrefu. Au labda pale panapangwa labda pawe na event kubwa kwa ajili ya makabidhiano. Labda wale wasanii nitakiwa labda watoe kitu kidogo labda. Labda unaweza kaita hata waandishi wa habari tu wakapiga picha unavyokabidhiwa tuzo ikaisha. No, unajua hiyo tuzo waliandaa wao. Maana yake sisi kazi yetu ilikuwa ni kufanyaje? Ni kupiga kula tu. Ukishapiga kula mshindi akitangazwa akabidhiwe chake tumemalizana. Haijalishi unakabidhiwa wapi. Umemaliza tuzo unayo kula zimepigwa tayari ukabidhiwe chako. Kwa hiyo upande wa msanii alikuwa hana gharama yoyote. Yaani upande wa msanii ulikuwa una gharama yoyote. Gharama yako wewe ni kutafuta watu wa kupiga kula. Narudi pale Ankoje. Hizi timu za mpira yani timu pamoja na kwamba na wachezaji wanahangaika na wawekezaji wanahangaika, lakini timu ili itoke kwenye ligi ya mkoa iende kwenye championship kuna gharama inatakiwa timu ilipe. Yaani huwezi kuingia tu kwa sababu umekizi vigezo tu. Yaani pamoja na performance yako ni nzuri na alama zako zinakuruhusu, lakini lazima kuna gharama ulipe. Unapotoka tena championship kuingia ligi kuu pia lazima kuna gharama tena inatakiwa ulipe. Kwa hiyo changamoto ni kwamba utakapolipa zile gharama mimi nahisi zinaunganishwa ndio baadaye zinakuja kuzaa tuzo ambaye wakiwekwa pale na pesa ya mwekezaji na nini. Kwa tafsiri yako ni nini? Tafsiri yangu ni kwamba hakuna kitu cha bure. Kwamba hata wasanii waogope sana wanapoingizwa kwenye competition za bure. Yaani ndio ilikuwa lengo langu la kuzunguka kote huko kwamba haiwezekani wewe ni msanii sawa, unaimba vizuri, una performance nzuri, unatimba lakini umekaa tu hivi unaambiwa njoo chukua tuzo ile pale, umekaa yani hujui imetoka wapi, imetengenezwaje, imekuja nini na nini. Hapana. Yani lazima unapoambiwa kuna tuzo jitahidi sana kuulizia au na mikataba kabisa. Mchakato tu kwamba mchakato ni hivi na hivi na hivi na hivi. Basi angalau tu tuambie bana hii tuzo kuna mwekezaji huyu hapa ameweka. Anataka hii tuzo yake huyu mtu anahusika na miparachichi. Kwa hiyo usishangae chini kuona hapa imeandikwa parachichi kwa ajili ya sanaa Njombe. Kwa hiyo unajua sasa kwamba huyu mtu lengo lake ni kutangaza biashara yake ya parachichi. Kwa hiyo anapata faida kutangaza biashara wakati wewe unapata faida kutangaza kipaji chako na kupata tuzo. Kwa hiyo lazima pawe na mpishano. Yaani tusiende tu tukapelekwa tu. Kwa hiyo lazima tupeane kwanza elimu ya maandalizi ya tuzo ndio tuingie kwenye vinyang'anyiro vya maandalizi ya tuzo. Hapo umeeleweka vizuri. Hapo ulikuwa kwenye upande wa wasanii. Sasa twende kwa ushauri wako kwa waandaaji wa tuzo. Waandaaji wa tuzo wawe wabunifu kwanza,
lakini naamini hakuna mtu anaweza kaandaa tuzo pasipo yeye kupata faida yoyote. Kwa hiyo kama kuna faida anapata yeye, cha kwanza ni kutengeneza brand yake. Lazima atatengeneza, lakini mimi naamini asiwekeze tuzo kwa yeye kupata brand tu peke yake, lazima apate na chochote. Kwa hiyo hakikishe amewapanga hawa wasanii, atengeneze kama ni fomu, kama nini, hawa wasanii wanunue fomu. Kama ni fomu ni shilingi 50,000 au shilingi 20,000, watakavununua zile fomu, unaweza kukuta labda wasanii 50 wamenunua kwa shilingi 20,000, una shilingi 500,000. Ukinunua tuzo ya shilingi 200,000, umepata faida shilingi 300,000. Kwa hiyo naye amepiga hela. Lakini umepiga hela kwa kutumia akili na ukweli. Yule aliyotoa shilingi 20,000 amefurahi kwa sababu amepata tuzo. Yani ametoa shilingi 20,000 amepata tuzo 200,000. Na yule ambaye amekosa anaweza akazarau kwa sababu 20,000 ni ndogo. Hata akisema kanunue tuzo 20,000 hapati. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Ya katasa unapata. Kwa hiyo ni ubunifu. Kwa hiyo kwa sababu naamini angekuwa amebuni vitu kama hivyo 2020 kwa wasanii. Wasanii mlijitokeza ilikuwa mkoa ngapi? So ilikuwa 12. 12. Yeah. Ukiweka pale kwa shilingi 2020. Na hebu kwa mkoa 12 na washindi atakuwa wangapi? Mmoja. Mshindi atakuwa ni mmoja ila wafuasi wawili, maana jumla watatu. Yeah. Kwa hiyo mshindi top, afu nafasi ya pili na nafasi ya tatu. Nafasi ya kwanza alikuwa anapewa tuzo. Anapewa tuzo na bahasha. Na bahasha. Bahasha ina nini sasa hiyo? Tusiseme tu bahasha. Bahasha maana kisuna unafungulia nyumbani. Unaangalia cha ndani mna nini? Ndio zile tuzo mzee watatu walipewa bahasha, hata wakakutana na shilingi 5,000. Si ndio maana bahasha jamani. Bahasha inastiri. Hapana. Wewe kwenye mashindano panasema mshindi wa kwanza anapewa kikombe na zawadi shilingi 300,000. Mshindi wa pili anapewa kikombe na zawadi shilingi 100,000. Tunatumia bahasha. Sema tu bahasha. Tumekuletea bahasha kiasi fulani. Hiyo hata msibani siku hizi nimeiona. Unajua kuna kitu kimoja. Hiyo hata msibani siku hizi nimeiona. Ukienda kwa mfano msibani, wanasema jamani haya lambilambi na salamu mbalimbali mkabizini fulani. Ukipeleka pesa kwenye bahasha, ukasema tuna bahasha kidogo tunamkabizi, mwenyekiti wa maafa anasema tunataka tujue ni kiasi gani umeweka nini ndani. Wanaifungua. Hata kwenye maharusi sasa hivi hawataki zawadi iliyowekwa kwenye bahasha. Na shida sio tu hivyo. Unaweza kumpa mtu akapokea akaenda kuzua taharuki nyumbani. Kwa sababu huwezi jua atakutana na kitu gani huko. Mimi nimefunga harusi na mke wangu, naenda kufungua zawadi na kukutana na barua ya X. Na imefunguliwa na wife. Wewe unategemea kitatokea nini? Hata kwenye maharusi sasa hivi zile bahasha ukipeleka, MC kama ni mjanja huwa anazifungua zile bahasha ili aone kilichopo ndani. Kama ni pesa anazitoa kabisa, jamani ni hela hizi hapa, bahasha inarudishiwa inawekwa. Asante. Sisi tumeipokea sana hiyo na tumeona ni kitu ambacho kimekuja kizuri, kimeleta changamoto na tunaamini watu wamejifunza kupitia changamoto hiyo. Wito kwa wasanii wenzako, hususan wale ambao mlishiriki nao tuzo. Tumalizie kwa hilo. Mimi binafsi sina mengi. Kikubwa tukaze. Hivi vitu vinavyokuja hivi ni umakini tu. Ukiona kimekuja tuzingatie vizuri ili tufanye muziki mzuri. Kwa sababu vitu kama hivi vinatuharibia sana. Najua sio mimi tu, japo mimi ndo mmenifuata tumeongea, lakini kuna wengi, kuna job kubwa la wasanii liko mtaani naumia kuhisi tuzo. Watatoka tu. Unaamini ile tuzo ilikuwa yani ni halali yako kuipata kulingana na mchakato na wimbo ulionao, ulikuwa ni halali au ilikuwa mchongo baadaye kaleta figisi ndio maana ukakosa? Kwa mimi binafsi naweza nikasema mimi sina majibu kamili, ila mashabiki ndio wana majibu kamili. Ndio walijua kabisa kwamba hii tuzo ni halali ya Sambo. Wimbo ulikuwa wimbo gani? Ni Ololo. Basi tuaje na kipande kidogo cha Ololo. Mimi nafikiri tuambie kwanza hawa wasanii wengine ambao walishiriki. Najua watakuwa wametazama interview hii hapa kwenye heka hii hapa. Watuachie comment. Hapo chini watuambie. Watuambie. Kwamba kuna vitu wanavyo hawajui wanaenda wapi. Hawaenda kusemea sasa na wanatujua sisi tumeshaliamsha. Waache comment hapo kile ambacho wao wamekiona, wanaonaje mchakato una nafasi gani, kama tumezingua tuambie tumezingua kwa kufuatilia
kwa kufuatilia. Kwa kufuatilia. Inaweza pia tumezingua inaweza kama tumezingua, ilikuwa ni siri ya watu hiyo. Lakini iliyeko kwenye mitandao ya kijamii tafsiri yake haikuwa siri tena. Na pia mlezi wako tulikutana sehemu akasema kuna tuzo tunaenda kuipokea. Sasa hiyo tuzo tukawa tunaisubiri. Hii tuzo mpaka mlezi anaivalia njuga, tafsiri yake ina ukubwa fulani. Kwa hiyo nafikiri mwandaji wa tuzo anatakiwa aangalie kwamba hajawaangusha tu wasanii, ameangusha hadi walezi wa wasanii. Sasa kama walezi watakuwa wameshajipanga kushona suti kwa ajili ya kuipokea hiyo tuzo, alafu ukalala mitini, umemkosesha kama msanii suti. Sio tuzo tu. Na ndio hiyo shida ambayo naisemea kwamba binafsi nimeniharibia sana. Kwa sababu leo hii Samboi hata kama nikitoka, unajua binafsi mara nyingi nakuja kwenye media mimi kama mimi. Lakini nina job kubwa la watu nyuma ambao wananisupport. Kila wanafuatilia kila ninachokifanya. Kwa maana kesa hata kama nikitoka bwana nina shida 1 2 3 hawezi kunisaidia. Atajua huyu dogo ni mzinguaji tu. Na hiyo ndio shida kubwa ya game la Njombe. Ndio maana kuta Njombe tunaishia tu kuimba hapa mkoani. Mzee watatu. Domo wana break. Umekosesha nini? Haya bwana. Bwana tuwasalimie wadhamini wetu. Bwana shukrani sana kwa Hombolo Wine kupitia event yetu bora, tunaamini nyendo mmetushika mkono kihivyo, mkiwa mnasapotiwa na wengine, Mama Mngoni mgahawa, lakini pia kuna Garden, Wellers Production, Urban Chef, lakini bila kumsahau na chumba namba 17 soko kuu. Kwa huduma za nguo za watoto unaweza kumtembelea yule dada. Lakini ukiwa Njombe mjini, sehemu ya kula chakula salama na bei nafuu na chakula safi, Mama Mngoni tu. Lakini ukitaka kunyoa Urban Chef, hao ndo wabingwa hata sehemu nyingine. Umetaka michi yako ya parachichi hivi, tunaenda kipindi cha msimu wa mvua, Mwidis Garden. Na msimu ni msimu wake. Tunakusalimia sana Mheshimiwa Mwidis Garden. Asante. Bwana tuwashukuru wote pia ambaye mliketi pamoja nasi kuifuatilia heka mwanzo mpaka mwisho, na anaenda kutuaga Samboi na kipande kidogo kutoka kwenye wimbo wake Wololo ambaye ndio lishinda tuzo ya mwezi wa 8, ambaye tuzo hiyo imeota mbawa mpaka sasa. Imeota mbawa, tafsiri yake imepaa, haijulikani. Tunasubiri iruke. Itue sasa. Sasa sijui itatua wapi. Asante. Ina GPS ile. Kutoa ni moja tu. Ni moja tu. Yaani sipotoa kwangu basi mtaki nayo. Bwana shukrani sana, ulikuwa nami, naitwa Mzee wa Tatu, lakini pia ulikuwa naye Anko G. Niko hapa nikutakie kila laheri na utazamaji mwema wa heka. Tupate kibao kutoka kwake kidogo tu bwana. Hiyo Wololo ikoje? Kwanza Wololo maana yake nini? Wololo maana yake nini? Nenda kaisikilize. Yaani ukisikiliza utapata vingi. Yaani sio Wololo tu. Yaani mistari ya kuandika unaweza kaandika tu ni Wololo. Mimi napenda verse ya pili. Verse ya pili. Kumbe umesikiliza. Tatizo yangu lo ilizama kwako, utata wa mapenzi kasepa kwake, sikuamini ile siku umemwona kwake yuko na yani nazo meiti ya ndimu, walai we mwenda wazimu, nilikuona mtu muhimu, kumbe ndo nilisha sumu. Anakulishaga sumu. Sasa ndo anilisha sumu au sumu nyingine? Okay. Bwana kila laheri. Naopenda sana.